serikali ishachukua hatua, mimi nafanyeje? Ni vitu ambavyo serikali na Gwajima wanapambana wao wenyewe. Sisi wengine ni watu wa kuangalia. Mimi sisali kwa Gwajima. Mimi niko Roma, ni Katoliki mama yangu. Kweli usijui kama unanielewa. Ingekuwa tumefungiwa Roma, ningeweza kusema kama Mroma ni kuna tatizo, lakini kitu pekee ambacho nataka nikiseme, viongozi wa dini wajikite zaidi kwenye kutupa amani ya moyo na kila kitu, wasituingize kwenye vita. Basi. Wakati uko ST na ulikuwa diwani Kigoma. Kipindi hicho ambacho mrudi huko kwenye Chama cha Mapinduzi. Kaja chama. Hamna wasiwasi wote ambao umepata kwamba inawezekana siasa ikarudisha tena jela? Ukiwa mwanaume, ukiumbwa mwanaume, kuumbwa tu mwanaume ni njia panda ya jela. Kuumbwa tu mwanaume, hiyo ni njia panda ya kuingia gerezani. Kwa sababu mihangaiko yetu, mipito yetu, jinsi ambavyo tunahangaika, tunapita katika mifumo ambayo anytime unaweza ukajikuta umeingia kwenye matatizo. Unaweza kaa hauna matatizo kabisa na mtu, wewe sio mwizi, wewe upigani, ufanyaje, lakini katika misingi yako, katika mfumo wako wa kufanya kazi, ukajikuta unaingia kwenye mifumo ambayo inakupeleka gerezani. Sio mtu kama Divoice. Ni mtu amejitulilia na kila kitu. Ananyanyuka mtu na pengo lake anasema umeniibia nyimbo. Unaona sasa huyu mtu ni wa kwanza kujibizana naye, unajibizana naye vibaya na kushtaki, unafungwa. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna namna hata wewe umetulia. Ukishakuwa mwanaume tu unakuwa umeingia uko kwenye njia panda ya kuingia gerezani. Kwa hiyo swala la kupigania wananchi halitorudi nyuma bila kujali nini kitatokea. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo usio na wasiwasi, niko chama tawala, chama ambacho kina kila kitu ambacho kinanifaa mimi kuwa kiongozi bora katika nchi yetu ya Tanzania. Na pia baba letu Diamond Platinum anasema kwamba atakusupport. Diamond Platinum amesema atanisapoti 100%. 100%. Wala hatani. Na kwa kuonesha kwa mara ya kwanza, naomba aje hapa mwandishi wa habari yoyote mchagueni nyinyi, nimuoneshe DM ya Diamond ameandikaje. Utawasomea kwa sauti. Sawa? Maana yake unajua watu wanaweza kuzungumza Baba Levo anamsingizia Diamond. Nataka nikuoneshe DM ya Diamond alioniandikia akiniambia haya, soma hapa kwa sauti. Huyu ni Diamond. Simba, Diamond Platinum. Kasemaje? Amesema kwamba niko nyuma yako kwa kila namna. Kisha kushinda hapo. Soma kwenye mic kwa sauti. Kumbe una sauti. Okay. Amesemaje Diamond? Niko nyuma yako kwa kila namna. Hakikisha tunashinda hapo. Then ukamjibu. Ukamjibu Lukuga mzee wangu. Si hapa mtasomaje? Zoom hapa. Huyu ni Diamond. Zoom. Kasema yuko nyuma yangu kwenye swala katag. Niliposti swala la siasa, wametag uko online. Tena wala hii online so yangu, so 7 Media, ni watu wengine. Kasema yuko nyuma yangu. Sasa kama Diamond yuko nyuma kupush kuhakikisha nashinda, kama nitapewa nafasi na chama changu, wewe unamjua Diamond hiyo akisema anakusupport, ina maana ni helicopter manini yani watakoma. Unasemaje mama? Siasa Baba Levo wanasema ni mchezo mchafu. Kama baba umeona mambo yalikuwa ni mengi yanaendelea sasa hivi nchini. Wanasiasa wanatupiana maneno hapa na pale. Wewe kama wewe umejiandaaje kuingia kwenye huu mchezo mchafu? Mimi maneno ya kusema siasa ni mchezo mchafu, siasa ni kutupiana maneno. Wewe unaona mimi ni wa kutupia maneno nikakaa kimya? Wewe unanijua vizuri wewe. Nitapambana na yoyote na nitapambana vile ambavyo yatakuja. Atachagua package anayoitaka. Tutupiane maneno, twende kimya kwa wananchi, au hata kama akitaka, hata kama ni ngumi, tutapigana ngumi. Nataka nikwambie, vile ambavyo atachagua mtu ambaye Mungu akinisaidia nikaingia kwenye kinyang'anyiro, yeye atachagua, huyo ninashindana naye atachagua anataka package gani. Package zote ninazo. Kwa kama siasa ni mchezo mchafu, basi uchafu na usafi vyote ninavyo. Atachagua yeye anataka usafi au uchafu, tutaenda naye sawa. Tunaamini kwamba serikali haiamini katika uchawi,
Yeah. Mimi naamini kwenye Mungu. Mimi siamini kwamba siasa ni mambo ya uchawi, na mimi naamini kwenye Mungu. Naamini hakuna mtu yote anaweza kumloga Mungu. Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia BimaPapp kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai vati kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana. Tumia BimaPapp kwa kupiga *150*51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno BimaPapp kwenda namba 0764166066 ujipatie bima. BimaPapp, urahisi wa maisha.